to propose the following. Hata kama speaker ako hapa. Kwamba tarehe tisa, mwezi wa nane, the MP for Manyata will be Gitonga Mukunji. Sasa, let me put the question. Na speaker usisikie hii. Will as many as of that opinion say aye? As many as of the contrary opinion say no? The ayes have it. Asante sana. Thank you very much. Ma form ni moja. Sidio? Form ni moja tu. Kuna mtu mwingine akona form Manyata? Kuna mwingine akona form Manyata? Kwa hivyo nikisema form ni kujituma mnasema na Mukunji. Na mnapiga kelele na mnafanya hivi. Aya sawa sawa, form ni kujituma. Form ni kujituma. Form ni kujituma. Sasa leo hii tumefika mwisho wa Gitonga Mukunji Super Cup Finals. Na nimeona Intadunga imedunga watu wote. Ati Karoli anasema lazima amalize Swale. Na yeye Swale anasema lazima amalize Karoli. Sasa Karoli wewe utajipanga umeboa kwa na Swale. Ama sivyo? Timu zote ambazo zimeparticipate kwa hii tournament ya Gitonga Mukunji Super Cup. Nataka tuwapigie nduru na makofi kwa sababu wamefanya kazi mzuri sana. Mimi naweza waambia saa hizi nimekuwa na hii tournament for a while. Lakini I want to confirm na niseme ya kwamba enyewe Embu we got talent. Tuko na talanta Embu County. Mmeona hiyo mpira imechezwa hapa? Hiyo ni mpira ya ujinga. Sio mpira iko sawa. Na nataka kuambia hii ni kionjo. Hii tournament imenifunza lazima tuhakikishe tumeshikilia talanta huku chini. Na nataka kuambia mimi kama Gitonga Mukunji, hakuna wakati ambapo hakutakuwa na tournament inaendelea Manyata constituency nikiwa mbunge wa Manyata. There will always be a going round tournament ili kila mtu aweze kujua anaingia uwanjani. Sawa sawa? Na tumesema hivi, timu ambayo itakuwa inachukua itakuwa inaenda nyumbani na 1 million Kenya shillings kutoka kwa mbunge wa Manyata. Ya pili inaenda nyumbani na 800,000 kutoka kwa mbunge wa Manyata. Ya tatu inaenda nyumbani na 500,000 Kenya shillings. Ya nne tunahakikisha imepata kitu kama 200. Ndio wazee na vijana turudi uwanjani, tutoke kwa pombe, kwa bangi na hizi ulevi zingine. Hiyo iko sawa, iko sawa? Si iko sawa? Mnanituma mbunge ama mnacheza tu? Mnanituma bunge? Hebu nione wale watanituma bunge bwana we. Yaani mnasema hizi watu inapiga kelele huku ni bure. Hakuna yaani nisikue na wasiwasi. Mko na mimi. Nisikue na wasiwasi. Hebu nione tena bwana kwa sababu mnakuwa na mtia sana bwana. Sasa mimi sitaki kuongea zaidi. Hii uwanja tumekuwa tukiongelelea tukiwa tumeketi hapa. Na mimi nataka kuambia hivi. Kwa sababu najua mtanituma bunge. Mimi lazima nitafute pesa hii uwanja ikue na adabu kwa sababu hii uwanja tumekula vumbi sana na tunafaa kuwa tunachezea mahali mzuri. Lazima tuhakikishe hii uwanja imekuwa stadium ya kuona na kusema iko sawa. Ndio mipira zote hata national teams zinakuja huku kuchezea. Na tumeagree na Madam Sisley Mbarire na Mheshimiwa Swalex hatutalala mpaka hii uwanja itengenezwe to the standards it deserves. Sidio? Uwanja zingine katika Manyata constituency, moja ikiwa uwanja ya Nembure, hiyo ingine ikiwa uwanja ya Kairori, hizo uwanja pia lazima tuhakikishe zimekuwa upgraded to the standards ili tuweze kuwa tunacheza mipira huku mpaka watu wanajua Embu ni place ya mpira, si ndio?
Na nataka kuwauliza bwana. Si mimi unajua nimeshikilia talanta. Nani ameshikilia talanta hii Manyata kuliko Mukunji? Kunaye kweli? Sasa mnaweza nisahau kweli? Simuko na mimi. Na nasema mimi hii ni kionjo. Tutahakikisha wale watu wako na talanta huku Embu wamepata mpaka exposure ya kuchezea national teams, na tutahakikisha tumepata at least an academy ili watu huku wanajua ukiwa na talanta ya mpira, ya volleyball, ya rugby, hata kama ni hiyo maneno nimeona hapa ya taekwondo, unajua utaweza tengeneza pesa na ufike mbali. Mimi occasion zote ambazo nimekuwa nazo, nimekuwa nikiita wasanii wote wa Embu ili waweze kuonyesha talanta zao. Si mmesikia jamaa akisema rekemo ke hapa? Huyo jamaa kona talanta ama anta talanta? Nataka kuambia hivi. Lazima tuhakikishe tumeshikilia vijana wetu. Wale vijana wako na talanta ya kuimba wanashikiliwa waweze kwenda mbali. Na mheshimiwa Sisley, hapa nitakutuma kibarua. Mimi najua county government inaweza shikilia wasanii sana. Wacha tukue na kiti ya wasanii ambapo hao watu balaa ya kwenda mjengo asubuhi wanaenda jioni kuimba, wakue wanapata pesa kutoka uimbaji wao ili waweze kuendelea mbele. Ni sawa sawa? Mimi nikisimamia hapo nimemaliza.